tokoro bo shendere ala la baba. Le bo sheke tekerere de bo shendere ala la baba. Thank you, Jesus. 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 Oh, hallelujah. Who can stand before you, O Lord? Because you are the King of nations, hallelujah. You are the Lord of lords. The host, the Lord of hosts. We worship you. We bow before you. We bow before your majesty. There is no one like you. Your name is Jehovah. Your name is Jehovah. Your name is Jehovah. Your name is Jehovah. Oh, hallelujah. The Most High God. Adonai is your name, Adonai ni jina lako. We bow before you. Tunasujudu mbele zako. Hallelujah. Hallelujah. Rabba shenderele. Ebo sheke teke rebo shenderele. Jehovah is your name. Hallelujah. And I give all the glory to the living God who is in heaven. Tuna mpa Mungu aishie utukufu wote aliye mahali hapa. And I am grateful to our apostle. Nashukuru sana kwa ajili ya mtume wetu. And pastor and bishops. Pamoja na wachungaji na askofu. And each one of you. Na kila mmoja wenu. I'm very grateful. Ninashukrani sana kwenu. That you have, as a church, you have accepted me to share the word of God on this holy ground. Ya kuwa nyinyi kama kanisa mmenikaribisha na kuniruhusu niwashirikishe neno la Mungu katika madhabahu hii matakatifu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And I greet all of you in Jesus' name. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. I'm from India. Mimi natokea India. And God sent me to Africa. Na Mungu amenituma Africa. Last 21 years I'm living in Kenya. Kwa miaka kadhaa nimekuwa nikiishi kule Kenya. And doing the work of God. Na nikifanya kazi ya Mungu. When I was in standard 6. Nilipokuwa darasa la 6. An elderly preacher came to our church home fellowship. Kuna mhubiri aliyekuja katika kanisa letu nyumbani kule. Before he started to preach, he pointed to me. Kabla ajaanza kuhubiri, akaninyoshia kidole mimi. And he told me. Na akaniambia. This young boy, I can see him getting into an aeroplane with a blue briefcase. Huyu kijana mdogo, namuona akiingia kwenye ndege, akiwa na kibegi cha samawati. Then he said, I have seen him standing before thousands of people and preaching the gospel. Akazidi akasema kuwa, nimemuona akisimama mbele ya maelfu ya watu akimhubiri Yesu Kristo. After my studies, I went to another state. Baada ya masomo yangu, nikahama jimbo jingine. And I worked for some few months. Nikafanya kazi kwa miezi michache. When I got my first salary, I bought a blue briefcase without knowing the prophecy. Na baada ya kupata mshahara wangu wa kwanza, nikanunua kibegi cha samawati bila kukumbuka ule unabii. After 1 month, somebody called me to Africa to teach. Baada mwezi mmoja, kuna mtu akaniita Afrika nije nifundishe. My first trip by aeroplane with a blue briefcase was in Africa. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege nikija Afrika nikiwa na kibegi cha samawati. I'm very sure that God has sent me to Africa. Na mimi na uhakika ya kuwa Mungu amenituma Afrika. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I know last two years ago Maurice Serulo came to Nakuru. Miaka miwili iliyopita Maurice Serulo alikuja kule Nakuru. When he went back, he was about to get into the flight. Na alipokuwa anarudi punde tu kabla hajaingia kwenye ndege. Then he turned back to me and got hold of me. Akanigeukia na akanikamata hivi. And he blessed me with a prayer. Akanibariki mimi kwa ombi hili. And he laid his hand on me near the in the airport. Akaniwekea mkono wake juu yangu akiwa pale uwanja wa ndege. Then he went into the flight. Alafu akaingia kwenye ndege. Hallelujah. Amina. I don't know whether he is going to come back. Sijui kama atarudi.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. And Bonge has handed over the ministry to someone else. Bonge has handed over the ministry to someone else. Sasa Bonge pia ame mpa mtu mwingine huduma yake aendele nayo. These are the two preachers who preach a lot in Africa. Hawa ni wahubiri wawili ambao walihubiri sana katika bara hili la Afrika. There is a gap somewhere. Lakini kuna pengo sehemu. God is looking for people who can serve him earnestly. Mungu anawatafuta watu ambao watamtumikia kwa moyo wao wote. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amina. I'm speaking to somebody. Nazungumza na mtu hapa. I want to read from the book of Deuteronomy chapter 9. Nataka kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9. Deuteronomy chapter 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 9. These days I concentrate on teaching two topics. Siku hizi nazingatia kufundisha masomo mawili. One in prayer. La kwanza ni kuhusu maombi. The other thing in the Holy Spirit. Na la pili ni kuhusu Roho Mtakatifu. I know these two things revive the churches. Mimi najua haya mambo mawili yataleta uamsho makanisani. Deuteronomy chapter 9 verse 25. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 25. So I lay prostrate before the Lord for these 40 days and 40 nights because the Lord had said he would destroy you. And I prayed to the Lord, Oh Lord God, do not destroy your people and your heritage, whom you have redeemed through your greatness, whom you have brought out of Egypt with a mighty hand. Remember your servants Abraham, Isaac, and Jacob. Do not regard the stubbornness of his people, or their wickedness, or their sin, lest the land from which you brought us say, because the Lord was not able to bring them into the land that he promised them, and because he hated them, he has brought them out to put them to death in the wilderness. For they are your people and your heritage, whom you brought out by your great power and by your outstretched arm. Ndipo nikaanguka nchi mbele za Bwana siku zile 40 usiku na mchana nilizokuwa nimeanguka nchi. Kwa kuwa Bwana alisema atawaangamiza. Nikamwomba Bwana nikasema, "Ee Bwana Mungu, usiwaangamize watu wako, urithi wako, uliowakomboa kwa ukuu wako, uliowatoa Misri kwa mkono wa nguvu. Wakumbuke watumwa wako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Usiangalie upotofu wa watu hawa, wala uovu wao, wala dhambi yao, isije nchi uliyotutoa ikasema, ni kwa sababu Bwana hakuweza kuwaleta katika nchi aliyowapa ahadi, tena ni kwa kuwa aliwachukia. Alivyowatoa nje ili kuwaua jangwani. Nao ni watu wako, urithi wako, uliwatoa kwa nguvu zako kuu na mkono wako ulionyoka." Praise the Lord. Bwana asifiwe. Just stand here, brother. Hallelujah. Amina. Moses was on the mountain with God to receive the Ten Commandments. Musa alikuwa mlimani pamoja na Mungu ili aweze kupokea amri kumi. Under the glorious cloud, Israelites made a golden bull and they worshipped that idol. Chini ya wingu la utukufu, Waisraeli wakamtengeneza ndama wa dhahabu na wakaabudu sanamu hiyo. They drank wine, they danced, and they done many evil and provoked the Lord. Wakacheza, wakanywa, wakala, wakafanya uovu mbaya sana mbele za Mungu. God was angry with the children of Israel. Mungu alikasirishwa na wana wa Israeli. And God told Moses, "I will destroy this nation and I will give you another nation." Na Mungu akamwambia Musa, "Nitaangamiza taifa hili, nitakupa wewe taifa lingine." And God said, "These are stubborn, stiff-necked people." Mungu akasema, "Hawa ni waasi, watu wenye mashingo magumu." They have seen the miracle of God
than any other group of people in the world. Watu hawa wameona miujiza ya Mungu zaidi kuliko watu wengine wale. They have seen the firstborn died in Egypt, but the firstborn of Israel were protected. Waliweza kuona wana wa kwanza wa Misri wakiuawa ili hali wana wao wa kwanza wakilindwa. They have seen the plague and it destroyed the land of Egypt. Wameweza kuona pia mapigo ambayo yaliharibu nchi nzima ya Misri. In the same land the Israelites were very safe. Katika nchi hile hile wa Israeli walikuwa salama. They saw by the power of God the Red Sea separated. They walked through the dry land. Waliona kwa nguvu za Mungu bahari ya Shamu ikipasuka na wakatembea katika nchi kavu. They ate supernatural manna in the wilderness. Walikula chakula manna itoka mbinguni wakiwa jangwani. God done so mighty miracles to these people. Mungu alifanya miujiza ya ajabu katikati ya watu hawa. But here they provoked God, turned away from him, started worshiping other God. Lakini hapa wakamchukiza Mungu, wakamgeukia Mungu, wakamuonyesha Mungu migongo yao, wakaabudu sanamu. God wanted to destroy them. Mungu alitaka awaangamize. And God said, I'm going to destroy and I will raise up another nation. Na Mungu akasema nitawaangamiza na nitaliinua taifa jingine. But Moses stood in the gap. Lakini Musa alisimama pale penye pengo. And he cried unto the Lord and said, God, don't destroy these people. Na akamlilia Mungu akimsihi akimwambia, Mungu usiwaangamize watu hawa. Moses was reasoning with the Almighty God. Musa alijadiliana na Mungu Bwana majeshi muumba vyote. Moses reminded God that God, you made a covenant with Abraham, Isaac and Jacob that you will give a fertile land to your descendants. Musa akamkumbusha Mungu ya kuwa Mungu umefanya agano na watumishi wako Ibrahimu, Isaka na Yakobo ya kuwa utawapo watu hawa nchi yenye rotuba, nchi yenye maziwa na asali. Moses told God, if you destroy them in the wilderness, what would the Egyptians talk about you? Musa akamwambia Mungu, ukiwaangamiza watu hawa jangwani, je wa Misri watasema nini kuhusu wewe? They would say that you brought these people from Egypt. You were not able to keep the promises and you have killed them in the wilderness. Watasema kuwa uliwatoa watu hawa kutoka Misri na huwezi kutimiza agano lako. Basi hivyo unawaangamiza wakiwa jangwani. Moses told God, these are your heritage. Musa akamwambia Mungu, huu ni urithi wako. You chosen them from the face of the earth. Uliwachagua katika uso ulimwengu huu. And you called them peculiar people. Na ukasema watu hawa ni taifa la kipekee. And you called them royal priesthood. Na ukasema hawa ni makuhani wa kifalme. And you called them the chosen generation. Na ukawaita kizazi kilichoteuliwa. And through the covenant that you made with them. Na kupitia agano ambalo umelifanya pamoja nao. They were known as the children of God. Watu hawa walijulikana kama watu wa Mungu. And you are known as the God of Israel. Na wewe umejulikana kama Mungu wa Israeli. These are your heritage. Huu ni uzao wako, urithi wako. That you cannot destroy them. Ambao huwezi kuangamiza urithi wako. And Moses fasted and prayed for 40 days and 40 nights. Na Musa akafunga akiomba kwa siku 40 usiku na mchana. Crying for the mercies of God upon the land of, upon the people of Israel. Akizitia rehema za Mungu juu ya watu hawa. Hallelujah. Amina. Exodus chapter 32 verse 11 said. Kutoka 32 mstari wa 11 inasema. Moses begged the Lord. Musa alimlilia Mungu. And don't let your anger destroy these people. Akamwambia Mungu, hamaki yako, hasira yako isiharibu watu hawa. Hallelujah. Amina. Moses told God. Musa akamwambia Mungu. Don't destroy them because of your anger. Usiwaangamize watu hawa kwa sababu ya hasira, ghadhabu yako. Exodus chapter 32 verse 32 say. Kutoka 32:32 nasema. But now
forgive their sins. Lakini sasa wasamehe dhambi zao. If not, remove my name from the book of life. Kama sio hivyo, ondoa jina langu kutoka kitabu cha uzima. Moses was forcefully begging unto the Lord. Musa alimlilia na akimsii Mungu zaidi. Oh God, forgive the sins of your people. Akasema Mungu samehe dhambi za watu wako. If you don't forgive them, kama hutawasamehe, remove my name from your book. Ondoa jina langu kutoka kitabu chako. Otherwise Moses was telling God, kwa maneno mengine Musa alimwambia Mungu, I am ready to die for my people. Niko tayari kufa kwa ajili ya watu wako. If you want to kill them, I want to die with them. Kama ungependa kuangamiza, na mimi pia niangamize. Hallelujah. Amina. Moses was ready to die for his nation. Musa alikuwa tayari kufa kwa ajili ya taifa lake. Moses was pleading for the mercies over his Musa nation. Musa aliitia na kulilia rehema kwa ajili ya taifa lake. Moses was telling God, if you want to kill them, please kill me together with them. Musa alimwambia Mungu, kama ungetaka kuangamiza, niangamize mimi pamoja nao. He was ready to sacrifice his life for the redemption of his people. Alikuwa tayari kuyatoa maisha yake kama dhabihu kwa ajili ya ukombozi wa watu wake. Exodus chapter 32 verse 14. Kutoka 32 mstari wa 14. God relented. Mungu akasita. Relented in his heart. Katika moyo wake. And he changed his mind. Na akabadilisha nia yake. And God changed his decision. Na Mungu akabadilisha maamuzi yake. Numbers chapter 14 verse 20 said, Hesabu 14 mstari wa 20 inasema, God told Moses, Mungu akamwambia Musa, I have forgiven them as you have asked me. Nimewasamehe jinsi ulivyoniomba. I have forgiven them as you have asked me. Nimewasamehe jinsi ulivyoniomba. Psalms 106, Zaburi 106 verse 23 says, mstari wa 23 unasema, God would have wiped out the entire nation of Israel. Mungu angeliweza kuangamiza taifa lote la Israeli. Had not Moses stood in the gap. Kama Musa asingelisimama penye pengo. If Moses did not stand in the gap. Kama Musa asingelisimama kwenye pengo. God was about to destroy the whole nation of Israel. Basi Mungu angeliangamiza taifa lote la Israeli. Hallelujah. Amina. If a nation is called to serve God. Kama taifa limeitwa kumtumikia Mungu. If you are not ready to obey the will of God. Kama umeitwa kutembea katika mapenzi ya Mungu. God will remove you and raise another nation for his service. Usipotembea katika mapenzi yake, Mungu atakuondoa na ainue taifa lingine limtumikie. If God has called a church for a particular purpose. Kama Mungu ameliita kanisa kwa jukumu fulani. If you don't prepare to serve God. Kama utaandaa mbele za Mungu, God will remove that church and he will use another church. Mungu ataondoa kanisa hilo na liinue taifa lingine. If God has called a person to serve him. Kama Mungu amemwita mtu amtumikie. If you are not ready to obey the voice of the Lord. Na kama hauko tayari kutii sauti ya Mungu. God will remove you and he'll use another person. Mungu atakuondoa na amtumie mtu mwingine. God's work must continue according to his plan and his purpose. Kazi ya Mungu lazima iendelee kulingana na kusudi lake na mpango wake. Hallelujah. Amina. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Some of us we know the revival in Fiji. Baadhi yetu tunafahamu kuhusu uamsho kule Fiji. Fiji had a civil war in 2004. Fiji walikuwa na mapigano ya ndani kwa ndani miaka iliyopita. There was a coup in the nation. Palikuwa na mapinduzi katika taifa lile.
There was a lot of crime and evil in the land. Palikuwa na uhalifu mwingi na maovu katika nchi ile. Assemblies of God Church was there and other Pentecostal churches were there. Na kwa sababu moja au nyingine, makanisa ya Pentecosti yalikuwepo kule. But God did not use the Pentecostal churches. Lakini Mungu hakutumia makanisa Pentecosti kule. God used the Methodist church. Mungu akatumia kanisa la Methodist. Hallelujah. God is looking for the people. Mungu awatafuta watu. Who will listen the voice of God. Ambao watasikia sauti ya Mungu. God will looking for the churches. Mungu anatafuta makanisa. Who will obey the instruction of God. Ambao watatii maagizo ya Mungu. Hallelujah. Amina. God wanted to destroy Israel. Mungu alitaka kuangamiza Israel. And God wanted to choose another nation from the face of the earth. Na Mungu alitaka kuliinua taifa lingine katika uso wa ulimwengu huu. Hallelujah. Amina. The Bible said, Biblia ikasema, Moses stood in the gap. Musa akasimama penye pengo. And he cried for the mercies of God. Na akaitia rehema za Mungu. Upon the people of Israel. Juu ya watu wa Israeli. Moses decided to fast of pray for 40 days and 40 nights. Musa aliamua kuomba na kufunga kwa siku 40 usiku na mchana. Moses sacrificed his life for his nation. Musa alitoa maisha yake kama dhabihu kwa ajili ya taifa lake. Moses repented on the sins of the nation. Musa alitubu kwa sababu ya dhambi za taifa. And God told Moses, na Mungu akamwambia Musa, if you did not stand in the gap, kama usingelisimama kwenye pengo, I would have been destroyed this entire land. Mimi ningekuwa nimeharibu watu hawa. Because you begged me. Kwa sababu ulinililia. Did you forgive the sins of Israel? Ukasema ukisamehe dhambi za Israeli. Because you have fasted and prayed. Na kwa sababu umefunga na kuomba. And he cried for my mercies. Na ukaziitia rehema zangu. And I listened to your prayer. Nikasikiliza sala zako. Because of your prayer. Kwa sababu ya sala zako Musa. I have forgotten and forgiven the sins of Israel. Nimesamehe dhambi za Israeli. Hallelujah. Amina. All the nations in the world, mataifa yote ulimwenguni, they are advocating lot of evil in the name of human rights. Yanatenda maovu mabaya machukizo mbele za Mungu wakitumia neno hili haki za wanadamu. Prostitution and abortions are legalized. Kutoa mimba na mambo kama hayo yamepewa uhuru. Homosexuality is legalized. Ushoga umeruhusiwa. Witchcraft is legalized. Uchawi umeruhusiwa. The sins and the evil are increasing each and every nations of the world. Dhambi na maovu zinaachiliwa katika kila nchi katika ulimwengu huu. And these sins are oppressing the body of Christ. Na hizi dhambi zinashinikiza mwili wa Kristo. God is looking for people. Mungu anawatafuta watu. God is looking for intercessors. Mungu anatafuta watu. God is looking for people like Moses. Watu kama Musa. Who can stand in the gap of your nation. Watu ambao watasimama pengoni kwa ajili ya taifa lao. And plead for the mercies of God. Na waziitie rehema za Mungu. God is rising up intercessors. Mungu anainua waombezi. And God is giving the power and authority over the nations. Na Mungu anawapatia nguvu na mamlaka juu ya taifa lao. To stand in the gap. Wasimame pengoni. To plead for the mercies of God over their nations. Waziitie rehema za Mungu juu ya taifa lao. Hallelujah. Amina. Praise the Lord. Bwana sifiwe. This is your time to stand in the gap. Huu ni muda wako kusimama penye pengo. The moment we repent. Muda tunapotubu. Repent on the sins of our nation. Kutubu kwa ajili ya dhambi za taifa letu. The repentance bring revival. Toba inaleta uamsho. Ninawe, the all Ninawe is repented. Taifa lote la Ninawi lilitubu. All Ninawe is repented on their sins. Watu wote wa Ninawi wakatubu dhambi zao. There was a citywide revival. Palikuwa na uamsho wa mji mzima. All Ninawe turned back to the Lord. Ninawi nzima ikamrudia Mungu. When Moses stood in the gap. Musa aliposimama penye pengo. And he cried for the mercies of God. Na akaziitia rehema za Mungu. Bible says the all nation of Israel
turn back to the Lord. Biblia inasema kuwa taifa lote la Israeli likamrudia Mungu. There was a national revival in Israel. Palikuwa na uamsho wa taifa zima kule Israeli. One man's prayer. Ombi la mtu mmoja. Changed the decision of God. Likabadilisha maamuzi ya Mungu. One man's prayer. Sala ya mtu mmoja. Changed the mind of God. Ikabadilisha nia ya Mungu. One man's prayer. Sala ya mtu mmoja. Removed the wrath from a nation. Ikaondoa ghadhabu mbali na taifa hilo. Your prayer can bring a great revival in this land. Maombi yako yanaweza kuleta uamsho mkubwa katika taifa hili. There is something new God is about to do in the land of Tanzania. Kuna kitu kipya ambacho Mungu punde atakifanya katika taifa hili la Tanzania. We know the kind of stronghold over this nation. Tunajua ngome ambazo zimeshikilia taifa hili. We know the kind of sin increasing in this land. Tunajua kuongezeka kwa dhambi katika nchi hii. We know the powers that is oppressing the work of God. Tunajua nguvu na mamlaka ambazo zinashinikiza kazi ya Mungu. Repent on these sins. Hebu tubu kwa ajili ya dhambi hizi. Stand in the gap like Moses. Simama kwenye pengo kama Musa. Plead for the mercies of God over this land. Zitie rehema za Mungu juu ya nchi hii. You will see the old Tanzania come back to the Lord. Utaona Tanzania nzima ikimrudia Mungu. We will see a national revival in Tanzania. Tutaona uamsho wa kitaifa Tanzania kote. Hallelujah. Amina. Praise the Lord. Bwana asifiwe. God is looking for intercessors. Mungu anawatafuta waombezi, wana maombi. Who can cry for their land? Ambao wanaweza kulia kwa ajili ya nchi yao. Who can stand for their land? Ambao watasimama kwa ajili ya nchi yao. Who can stand in the gap of Tanzania? Watakaosimama kwenye pengo kwa ajili ya Tanzania. God is giving them authority and power. Mungu anawapatia nguvu na mamlaka. Uproot every evil from the land. Kuweza kung'oa kila uovu katika nchi. God is going to put the authority of Jeremiah and Elijah in your heart. Mungu atawekeza mamlaka ya Yeremia na Ezekieli mashani mwako. You will uproot the evil from this land. Utangoa uovu kutoka nchi hii. God is going to send the fire from the very throne of God into your heart. Mungu atatuma moto kutoka kiti chake cha enzi uingie moyoni mwako. And you will exercise the power and the authority of Jeremiah and Elijah. Na utatendea kazi mamlaka iliyokuwemo kwa Yeremia na Elia. You will uproot every evil that is rising up in this land against the plan of God. Utang'oa kila uovu ambao umeinuliwa katika nchi hii kinyume na kazi na mapenzi ya Mungu. God is looking for prayerful people. Mungu anawatafuta watu wana maombi. God is looking for intercessors. Mungu anawatafuta waombezi. Your prayer alone is going to bring a change in this land. Sala yako peke yako inaweza kuleta tofauti katika nchi hii. Your prayer alone going to bring a national revival in Tanzania. Sala yako peke yako italeta uamsho wa nchi nzima ya Tanzania. Hallelujah. Amina. God is looking for people. Mungu anawatafuta watu. God is raising up end time servants of God. Mungu anainua watumishi wake katika nyakati za mwisho. 2003 I came here. Mwaka 2003 mimi nikaja hapa. I was living in a Ugandan family in Arusha. Nilikuwa naishi katika familia moja kutoka Uganda hapa Arusha. That mama was working in UN those days. Wakati huo mama alikuwa anafanya kazi katika Umoja wa Mataifa. In the night I had a dream. Na usiku nikapata ndoto. There young boy, 11 year old boy. Kijana mdogo wa miaka 11 hivi. And I was asking him in the dream, what do you want to do in future? Na nikamuuliza kijana huyo katika ndoto hiyo, unataka ufanye nini katika siku zako za usoni? And he told me I want to be a preacher. Kijana huyo akaniambia nataka niwe mhubiri. Then I opened the book of Jeremiah and I prayed and read the call of Jeremiah and I prayed for him. Nikafungua kitabu cha Yeremia, nikasoma kuhusu wito ule wa Yeremia, nikamwombea yule kijana. That was the dream. Hiyo ndio ilikuwa ndoto hiyo. Morning we went to for the breakfast. Asubuhi nikaenda kwa ajili ya kiamsha kinywa. And I asked the young man.
Na nikamuuliza mtu mmoja, what you want to do in the future? Unataka ufanye nini siku zako za usoni? And he told me I want to be a preacher. Akasema nataka niwe mhubiri. But I don't want the preacher who makes a lot of kelele. Lakini sitaki wahubiri ambao wanapiga kelele nyingi. I want to be a quiet preacher. Nataka kuwa mhubiri taratibu. Then I told him bring the Bible. Nikamwambia lete Biblia. I opened the call of Jeremiah. Nikafungua wito wa Yeremia. And I read that part. Nikasoma sehemu hiyo. And I laid a hand on him and I prayed for him. Nikamwekea mkono nikamwombea. Why I'm saying this moment? This is not what I want to preach. Kwa nini nasema hiki sasa hivi? Mahubiri yangu hayahusu hilo. God is raising up Jeremiah. Lakini nasema kuwa Mungu anawainua Yeremia. God is raising up Elijah. Mungu anawainua Maelia. God is raising up Paul and Peter. Mungu anamuinua Paulo na Petro. You will carry the same power and authority of this great man of God. Mtabeba nguvu na mamlaka ile ile watumishi hawa wa Mungu waliokuwa nayo. God is raising up end time prophetic and apostolic leadership. Mungu anainua nyakati za mwisho hizi watu wenye unabii na watoto wa kitume. Which no one will understand you. Hakuna atakayekuelewa. They will call you devil. Watawaita nyinyi mapepo. Because the pharisaical religious leaders, they don't understand what God is doing in your life. Kwa sababu mafarisayo na watu wa dini hawaelewi kile ambacho Mungu anakitenda maishani mwako. John the Baptist came. Yohana Mbatizaji akaja. They said this man is not eating and drinking. Wakasema mtu huyu hali wala hanywi. And they said this one has a devil. Wakasema mtu huyu lazima ana pepo. Then Jesus came. Yesu pia akaja. And the same people said he is eating with the sinners. Watu wale wakasema kuwa mbona anakula na watenda dhambi. And he is a glutton. Na a foot monger. Na yeye ni mpenda chakula. Eating with the sinners. Anakula na wenye dhambi. The Bible says about John the Baptist. Biblia imenena kuhusu Yohana Mbatizaji. He is the greatest among born of women. Yeye ni mkuu kwa wote waliozaliwa kutoka tumbo la mwanamke. But the Pharisaical leaders said he is a demon. Lakini Mafarisayo wakasema yeye ni pepo. And they told Jesus that you are using the power of the Beelzebul. Wakamwambia Yesu kuwa anatumia nguvu za Beelzebuli. There is an apostolic prophetic leadership God is raising from the body of Christ. No religious leaders does not understand them. Kuna kizazi cha kitume wenye upako wa kitume ambao Mungu anawainua sasa hivi katika mwili wa Kristo, na watu wa dini hawawezi kuelewa watu hao. Hallelujah. Amen. God is going to give you the authority. Mungu atakupatia mamlaka. And the power of Elijah. Na nguvu ya Elia. God is going to give you the authority and the power of Jeremiah. Mungu atakupatia mamlaka na nguvu ya Yeremia. God is going to give you the authority of Peter and Paul. Mungu atawapeni mamlaka ya Petro na Paulo. God is looking for people. Mungu anawatafuta watu. And who is willing to stand for the nation. Walio tayari kusimama kwa ajili ya taifa. Who is ready to sacrifice for the will of God. Watu ambao watajitoa dhabihu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. You are in that end time plan. Wewe umo katika mpango huo wa Mungu wa nyakati za mwisho. Hallelujah. Amina. Can we close our eyes for a moment? Hebu tufunge macho yetu kwa muda mfupi. Just close your eyes for a moment. Funga macho yako kwa muda mfupi. Can you respond to the word of God? Hebu itikia kwa ajili ya neno la Mungu hili. Can you speak to the Lord? Hebu zungumza na Mungu. Can you talk to the Lord? Hebu zungumza na Mungu. Maybe you have the call of God. Labda una wito wa Mungu ndani yako. You are in the ministry. Labda unafanya kazi kwenye huduma. Maybe you don't know where God is calling you. Labda hujui Mungu anakuita wapi. Ask the Lord. Hebu muombe Mungu. What you want to do with me? Mungu unataka kufanya nini na mimi? I am ready to die for your will. Niko tayari kufa kwa ajili ya mapenzi yako. I am ready to surrender my life to you, Lord. Niko tayari kujitoa madhabihu mbele yako. I am ready to die for my people. Niko tayari kufa kwa ajili ya watu wako. I am ready to die for my nation. Niko tayari kufa kwa ajili ya taifa langu. I am ready to die for the will of God. Niko tayari kufa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. I want to be in the part of that end time plan. Nataka kuwa katikati ya mpango wako wa siku za mwisho. God, here
I am. Mungu niko hapa. Let your will be done in my life. Acha mapenzi yako yatimie maishani mwangu. I surrender my life to you, Lord. Naachilia maisha yangu kwako. As a living sacrifice. Kama dhabihu ishio. Here I am. Niko hapa. I'm giving myself to you, Lord. Najitoa mimi kwako Mungu. Use me, Lord. Nitumie Bwana. Touch me, Lord. Niguse Bwana. Anoint me, Lord. Baba nipake mafuta. Speak to me, Lord. Nena nami. Fill me with your power and your authority. Nijaze kwa nguvu yako na mamlaka yako. Impart in me your fire. Hebu wekeza ndani yangu moto wako. Impart in me the gift of the Holy Spirit. Wekeza ndani yangu karama za Roho Mtakatifu. Anoint my eyes and my ears. Paka mafuta macho yangu na masikio yangu. Anoint my mouth. Paka mafuta midomo yangu. I surrender to you, Lord. Najiachia kwako Bwana. Somebody please stand up. Hebu mtu simama. If you know that, can we please stand up? Hebu tusimame sote tafadhali. Please stand up for a moment. Hebu tafadhali tusimame kwa muda mfupi. Lift up our hands to the Lord. Tuinue mikono yetu mbele za Mungu. Surrender to him. Tujiachie kwake. Tell the Lord. Mwambie Bwana. Here I am. Niko hapa. Tell the Lord. Mwambie Bwana. Here I am. Niko hapa. Somebody stand up and lift our hands to the Lord. Hebu tusimame, tuinue mikono yetu mbele za Mungu. Tell the Lord, here I am. Mwambie Bwana niko hapa. Here I am. Niko hapa. I surrender to you, Lord. Najiachia kwako. I surrender to you, Lord. Najiachia kwako. Release that anytime anointing on me. Hebu achia upako wa siku za mwisho kwangu. Release on that anytime authority over me. Hebu achia mamlaka ya nyakati za mwisho kwangu. Take me to that anytime plan. Baba niingize katika mpango wako wa siku za mwisho. I want to be on off the my God. Nataka kuwa katika mpango wa Mungu. I surrender my life to you. Naachia maisha yangu kwako. I give you everything, my Lord. Na kuachia kila kitu yote kwako. Use me, Lord. Nitumie Bwana. Anoint me, Lord. Nipake mafuta Bwana. Release that anytime anointing over me, Lord. Tafadhali Bwana achia upako wa nyakati za mwisho kwangu. Anoint my eyes and my ears. Paka mafuta macho yangu na masikio yangu. I want to hear the voice of God. Ningependa kusikia sauti ya Mungu. I want to see the move of the enemy. Ningependa kuona adui akishindwa. I want to see the plans of God. Ningependa kuona mipango ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Holy Spirit of God. Roho Mtakatifu wa Mungu. Holy Spirit of God. Roho Mtakatifu wa Mungu. Take over now. Chukua utawala sasa. Take over now. Chukua usukani sasa. Take over now, Holy Spirit. Chukua usukani sasa, Roho Mtakatifu. Take over now, Holy Spirit. Chukua usukani sasa, Roho Mtakatifu. Visit somebody in Jesus' name. Mtembelee mtu hapa katika jina la Yesu. Anoint somebody in Jesus' name. Mpake mafuta mtu katika jina la Yesu. Jesus, Lord. Father, we thank you. Baba tunakushukuru. Thank you, Lord. Asante Bwana. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. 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 Thank you, Lord, for your word. The word that you have spoken to. Asante Bwana kwa neno ambalo umelitamka kwa kanisa. Jesus. If anybody is sick in this house. Kama kuna yeyote mgonjwa katika hekalu hili. Believe in the Lord. Ebu muamini Bwana. He is able to heal. Anaweza kuponya. He's able to heal you. Anaweza kuponya. He's able to bless you. Anaweza kubariki. Father, in Jesus' name. Baba, katika jina la Yesu. Thank you, Lord, for this wonderful time. Asante kwa muda huu mzuri. The word that you have spoken to your people.
Neno ambalo umelinena kwa watu wako. I know God. Najua Mungu. You've spoken to somebody in this house. Umenena na mtu katika nyumba hii. You've spoken to somebody in this house. Umenena na mtu katika jumba hili. Or Lord, anyone who is sick in this house. Bwana yeyote ambaye ni mgonjwa katika jumba hili. You heal them in Jesus' name. Waponye katika jina la Yesu. Heal them in Jesus' name. Waponye katika jina la Yesu. Heal them in Jesus' name. Waponye katika jina la Yesu. Heal them in Jesus' name. Waponye katika jina la Yesu. I rebuke the spirit of sickness. I rebuke the spirit of infirmity. Nakemea roho hiyo ya ugonjwa na udhaifu. And I rebuke any evil spirit. Nakemea kila roho ya giza. That brought sickness in the life of people. Ambayo imeleta magonjwa katika maisha ya watu. Let them go in Jesus' name. Acha watoke katika jina la Yesu. And I pray for the families in Jesus' name. Naombea familia katika jina la Yesu. The peace of God in the families. Amani ya Mungu katika familia. Unity and reconciliation in the families. Umoja na upatanisho katika familia. The love of God in the families. Upendo wa Mungu katika familia. The protection of God in the families. Ulinzi wa Mungu katika familia. Father, I pray for the business people. Baba naomba kwa wanabiashara. Increase their business, my Father. Ongeza biashara zao. Bless their business, my Lord. Bariki biashara zao Bwana. Those who are working, my God. Wale ambao wanafanya kazi. Bless their job in Jesus' name. Bariki ajira zao. Oh, keep them, my Father. Baba wahifadhi. Give them promotion, my Lord. Wapandisha cheo Bwana. Increase in the job in Jesus' name. Wapanue katika ajira zao Bwana. My Lord, I pray for the livestock. Baba naombea mifugo. And I pray for the shambas of the people. Naombea mashamba ya watu. And I pray for those who are doing the ministry, my God. Naombea pia wale ambao wamo kwenye huduma. I pray for them in Jesus' name. Naombea katika jina la Yesu. Bless every people spiritually. Bariki kila mtu. Bless every people materially, my God. Wabariki kwa njia kuu. Bless every people, my Lord, physically, my Father. Wabariki katika with good health in Jesus' name. Baba acha wawe wenye msaada. I pray for the divine protection of God. Naomba ulinzi wa Mungu. We cancel sickness in Jesus' name. Baba ondoa magonjwa katika jina la Yesu. We cancel abnormal death in Jesus' name. Tunakataa kila maovu katika jina la Yesu. We cancel accident in Jesus' name. Tunakataa ajali katika jina la Yesu. We pray for our youngsters, my Father. Tunaombea viongozi wetu. Keep them in the ways of righteousness, my Lord. Wahifadhi katika njia za haki. And we pray for our children, my Father. Tunaombea watoto wetu. Mighty God, I pray for your servants in this house. Bwana Mungu naombea watumishi wako. I pray for apostle of this church. Namuombea mtume wa kanisa hili. And I pray for the bishop. Namuombea askofu. And I pray for the pastors of this country. Naombea wachungaji wa kanisa hili. I pray for the entire congregation in Jesus' name. Naombea kusanyiko hili katika Yesu. Let the spirit of God move in this house. Acha roho wa Mungu atembee katika chumba hili. The glory of God manifest in this house. Utukufu wa Mungu udhihirike. Those who step in this church, my friend. Wale ambao wanaingia kanisa hili baba. Are blessed in the name of Jesus. Wabarikiwe katika jina la Yesu. Increase them, my God. Baba waongeze. Strengthen this church in Jesus' name. Baba wawe imara katika Yesu Kristo. Your glory always manifest in this house. Utukufu wako kila wakati udhihirike katika nyumba hii. Oh Lord, we thank you, Lord. Eh Mungu tunakushukuru. I humble before you, my Father. Nanyenyekea mbele zako baba yangu. And I give you all the glory. Nakupa utukufu wote. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Somebody give a good clap. Hebu tumpigie Yesu makofi. And bless the Lord. Tumbariki Bwana. Receive all the glory and the Baba, asante pokea utukufu wote. Pokea utukufu wote na heshima. Glory belong to you, utukufu wote ni wako. Glory belong to you, utukufu Jesus. Wote ni wako Yesu. Receive all the glory. Pokea utukufu wote na heshima. All the praises. Na sifa zote. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Thank you very much. Asanteni sana. May the Lord bless you. Bwana wabariki. In Jesus' name. Katika jina la Yesu.